pili napenda kushukuru timu yangu, wachezaji wangu, wachezaji wenzangu wote kwa ujumla, technical bench. Kwa kazi haikuwa rahisi kwa nguvu, lakini tunashukuru tumejitahidi, tumeweza kuweza kutetea taji yetu. Pili, hii chance ambayo nimeipata, namshukuru sana Allah, ni chance pekee, chance kubwa. Nawaomba mashabiki wa mpira, sio mashabiki wa Zambia peke yake, mashabiki wa mpira Tanzania waweze kunisupport, waweze kuniombea dua na niweze kupeperusha bendera ya Tanzania. Na kama mlivyokuwa mnaona, nilikuwa nachezewa, nimeumizwa, lakini sio sana, ila ndio nilikuwa najiepusha hivi. Nilikuwa naomba sana, kuna makaratasi tu tunakamilisha, sijajua atakamilika lini, lakini sio muda mrefu ameingia kwenye timu, sababu nisaini mkataba ambao ni professional. Ilikuwa najiendelea baada ya kusimama. Miaka mingapi? Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako, upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la bus, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line. Kwa miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.